tuingia hata dakika 5 sio mbaya inshallah. Kwa hiyo kuhitisha kiwete basi inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين, أما بعد. وتحوف إسلام أولي يوتي نبندني وسليم وسلام عظيم على فتفنديش أمتم محمد صلى الله عليه وآله وسلم نايوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji, leo ikiwa ni siku ya pili, ikiwa ni mwezi tatu leo mfungo mosi Shawwal, ni juzi tu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivi leo kwa wale ambao wamefanikiwa kuzianza sita tu Shawwal tayari washaingia kwenye kutekeleza ibada hii ya sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza na kuielezea kwamba ina malipo makubwa, kiasi kwamba akatwambia atakayefunga mwezi wa Ramadhani wote akaumaliza kisha akafuatishia siku sita katika mwezi wa Shawwal, basi huyo ni sawasawa amefunga mwaka mzima. Hivyo nichukue fursa hii kwanza kuwahimiza Waislamu tuweze kuitekeleza ibada hii tukufu ya sita ya Shawwal. Baada ya kuyasema haya, tukirudi katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa amekutuhimiza kufunga, alitueleza malengo ya funga, akatuambia kuwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa na kulazimishwa waliokuwa kabla yenu, malengo ni ili ninyi muendelee kuwa wacha Mungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokuwa mtaalamu wa kuelezea, ameelezea neno hili kwa kutumia fiili ambayo yufidu tajaddud, yufidu tajaddud, inafidisha muendelezo, yani lile tendo linaloamrishwa fiili yenyewe inaonesha kwamba au inafidisha kwamba tendo hili linajiri new, kwa maana ya kwamba mwanadamu au muislamu alipofaradhishwa kufunga lengo mahususi ni aendelee kuwa mcha Mungu. Maana yake kile alichojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada mbalimbali na kuacha makatazo mbalimbali, hali ile aendelee nayo mpaka baada ya kumalizika Ramadhani ndani ya miezi 11 kabla ya Ramadhani nyingine. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuikumbusha nafsi yangu na wale wote ambao wapenzi watazamaji wetu kwamba tuendeleze ucha Mungu katika hii miezi 11 iliyobaki kabla ya kufikiwa na Ramadhani nyingine, kwa sababu haya ndiyo malengo mahususi na ndiyo dhana halisi ya ucha Mungu aliyozungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, lakini pia ndiyo dhana halisi ambayo Mwenyezi Mungu iliyopelekea mpaka atuletee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni matumaini yangu na ni matarajio yangu kwamba kila Muislamu ataendeleza yale aliyojifunza kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna wa kuweza kumuwafikisha isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia ucha Mungu, aweze kutupa taufiki tuweze kuendeleza yale tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mimi ndugu yenu Zubair Abdulrahman Said Hassan, billahi taufiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.